Musa, mimi ni mkulima kutoka Gandini sub location Kwale County. Nilipokea ujumbe kutoka kwa msimamizi wa kilimo wa Gandini sub location kuhusiana na mbegu za ukulima. Tulienda huko Magogwaru kwa mwito wa maofisa wa Red Cross. Tulipofika tukaorodheshwa kwa miongoni wa wakulima waliohitajika. Baada ya kuorodheshwa tulirudi nyumbani. Baada ya muda fulani tukatumia ujumbe tukaenda pale. Tulipofika tuwakusanywa kundi la watu 10. Tukawa na elimu kidogo kuhusiana na ukulima. Baada ya mazungumzo hayo tulirudi kwa makundi yetu Naitwa Tsuma Haranga Mwangunya kutoka kijiji cha Gandini. Mimi ni mkulima. Kuna siku nilipigiwa simu kusemekana kunatakikana wakulima na wafugaji. Tukaja shule moja ya Magogwaru huko. Tulipofika pale kumbe ni watu wa Red Cross ndio wametuita pale. Tulipofika pale wakachukua majina yetu, wakaandikisha majina yetu, kuchukua vitambulisho vyetu, wakapiga picha, wakatusajili, wakasema nyinyi sasa tutaenda nyumbani, tutawaita tena wakati mwingine. Tukarudi nyumbani. Wakatuita tena siku nyingine. Tukakuja tena shule ile ile ya Magogwaru SD. Tulipofika pale kumbe ametuletea mbegu za mahindi, za pojo, kunde na mtama. Bila haja kutugawanya zile pojo, watukalisha chini mwanzo wakatufundisha vile ilivyo. Kwa sababu sisi tulikuwa tumezoea tukupanda kuchanganya mtama pamoja, pojo na kunde zake. Lakini wakatukalisha chini, wakatuonyesha jinsi zinavyopandwa. Kunde zinapandwa peke yake mstari 2-2, pojo zinapandwa peke yake mstari 2-2, mtama tunamwaga. Na kwa kweli tulifanya hivyo. Kabla hatujaenda nazo nyumbani kulikuwa kumenyesha mvua zaidi ya kama wiki moja hivi. Kwa bado tuko kwa mashamba bado kuna na mzizimu. Majina anaitwa Jackson Chirunga Bongo kutoka kijiji cha Zivani, Kwale County. Mimi ni mkulima. Telezea kuhusu mambo ya hali ya anga ya huku, vile ambavyo sisi wakulima tunategemea. Kwanza huwa tunaangalia bahari. Maji kawa yamejaa kwa wingi kupita kiasi. Hiyo ni ishara kuwa mvua itanyesha ya kutosheza wakulima. Pili ni mambo ya miti yetu ya kienyeji. Hii miti, kuna miti ya kienyeji ambayo sisi tunaita mianga na mirihi. Hii miti ikianza kutoa matunda ama ile maua mabichi, hiyo ni ishara nzuri kuwa mvua tutakuwa na mvua kutosha. Tatu, mwezi kama umeandama na umeliwa nusu, hiyo ni ishara ya mvua. Alafu kuna mambo ya nini ya hivi vipepeo vinatoka vulini viende mwakani. Vingine vinatoka mwakani vinaenda vulini, hiyo ni ishara pia mvua itakuwa inanyesha kutosha. Alafu kuna hizi waduma tunaita nini, vikikukuzi, yani windi. Zinakuja kwa nguvu, saa ingine zinaondoa mpaka mabati ya nyumba za watu wengine hapo. Hiyo ni ishara kuwa mvua itapiga kwa wingi. Kwa majina anaitwa Mwanamisi Mbeyu Mary kutoka Litsangani Mikanjuni. Zamani tulikuwa mbinu za mvua zikifika msimu wa mvua tunaonyeshwa vipimo ambao tulikuwa alama zetu ni mlima kutoka Kwale. Maji ya bahari kulikuwa kuna wakati yakijaa tunaambiwa kipimo yakijaa hapo mahali yakipita mvua itakuwa nyingi ili tupate mavuno. Na miti mengine mikubwa ambayo iko kwenye msitu ndio ilikuwa tunatumia, tukiona hiyo miti imetoa maua na majani tunajua hapa mavuno tutapata. Na kutoka kwa Radio Kaya tunapata habari tukitangaziwa ili tukielewa kama mvua itanyesha kubwa. Lakini kwa saa hii vile vitu vyote tunaangalia, vyote tunaviona, lakini kiangazi kimekuwa kikubwa na matumaini pia ya mvua hakuna. Na kwa saa hii ni njaa tu imeingia kwa manyumba, kwa wenzetu wa kando na sisi wenyewe pia kwa matumizi ya nyumbani. Kwa jina naitwa Ngala Changoma kutoka Manyundo. Ni mkulima bora. Sasa mimi ni wakati wa ukame
kama ni wakati wa ukame, ni wakati wa kujua ukame ukiingia utajikinga vipi. Swali la kwanza, kama Radio Kaya imetangaza mvua itakuwa nyingi, mkulima huwezi kulima kwa bura, unalima milimani, kwa sababu ukilima kule chini wakati wa mafuriko ikija, ile mmea itasombwa na maji. Narudia tena, wakati wa mfugo na akiba ya ng'ombe 50 na ukame unakuja, unachukua zile ng'ombe unapeleka Kwale, ukatafute pahali ambapo ukame kidogo uko na nafuu. Ukishindwa na Kwale uende Ukunda. Kama imeshindikana, unarudi tena, unakata nusu kwa nusu zile ng'ombe, unauza, unachukua pesa, unaweka kwa kaunti. Wakati ukame ukiisha, unachukua pesa, unaregesha mfugo. Hapo nyuma tulikuwa tukijipanga na janga la njaa, tulikuwa tuna biashara ndogo ndogo tulikuwa tukifanya, kwenda sokoni Kongowea kuchukua tomato, vitunguu, cabbage, viazi ili kupata matumizi nyumbani na biashara ndogo ndogo, na kununua samaki, kuuza na kuzungusha ili kupata matumaini ya kufundisha watoto na kula kwa nyumba. Kwa sasa hii biashara tumebaki nayo ni samaki tu, wazee wetu kung'ang'ana kutafuta ili kufanya ile tupase pesa kidogo kidogo ya kutumia nyumbani na kufundisha watoto. Hata kwa mipango ya upande wa chakula pia kupangia kula nyumbani, tulikuwa tukila mara 3 kwa siku. Tulikuwa tukinywa chai asubuhi, tukila sima mchana, tukikula na jioni. Na sasa hii tumepunguza budget, tumepanga kula ni saa 12 peke yake na nusu ili watoto wapate nguvu pia ya kuamkia kwenda shule asubuhi. Tena turudi Magwagwaru ECD. Tuliporudi pale tukaenda tukapewa mbegu ya kunde kilo 2, pojo kilo 2 na mtama nusu. Tukaelezewa mambo ya upandaji, tukaambiwa tupande kunde peke yake, pojo peke yake na mtama peke yake. Alafu sasa mambo ya haya ya tulivyopanda vile, huu mchanga wetu ni mgumu. Kuna wengine walipanda na ikatoka moja ama 2 kwa sababu ya huu mchanga ni mgumu. Wengine ikatoka vizuri na wengine hawakupanda kwa sababu mchanga wao ni mgumu. Wakasema wanangoja msimu mwingine wa mvua. Na saa hii kufikia hapo hatuna matumaini mazuri kwa sababu kuangalia hii changa zitajua na hivi vitu ambavyo tumepanda, jua ni kali sana. Kwa hivyo hatuna matumaini ya kwamba pengine tunaweza tukavuna. Kwa hapo tunashukuru watu wa Msalaba Mwekundu pamoja na sisi wenyewe wakulima, tunawapa shukrani kwa sababu tumepata shirika zuri ambalo linatupatia tibu na ile miti ya kienyeji, lakini mabadiliko hayajapatikana. Mabuu yako na ile dawa unapoiweka ni kuwe na mnyevu ili iweze kufanya kazi. Sasa pia nitasema ile dawa nilitumia, lakini pia imesababisha kufika kwa hizo mbegu. Sasa kwa ufupi, hali hii kufikia sasa ni hali ambayo inatisha kwa maana yale matarajio niliyokuwa nayo kwa sasa yamenitoka. Nilitumia pesa na hiyo pesa sasa sijui nitaipata vipi ili nijipange kwa kilimo cha makani. Kwa majina naitwa Salim Juma kutoka Gandeni Village. Tulipewa mbegu na Red Cross tukapanda, lakini tuko na changamoto nyingi ambazo tunazipitia sasa hivi. Ya kwanza, ukosefu wa maji. Maji hatuna, mimea yetu yafariki sasa hivi. Imekufa kabisa kwa sababu hatunyunyizii maji. Ya pili, njaa imetukumba kabisa, hata tuwezi kwenda shamba kulima. Na tatu, vifaa vya kulimia pia hatuna. Tungepata kama tractors hivi tungelima sehemu kubwa. Nyingine usafiri ni shida kwa sababu barabara ziko vibaya. Majina ni Hamisi Chengo Kombo, mzaliwa kijiji cha Zivani, kaunti ya Kwale. Mimi ni mkulima. Nitazungumzia kuhusu changamoto zinazotukumba hapa kwetu kijijini. Sisi tulikuwa hapo zamani kwamba mvua ilikuwa ikinyesha tunapata samaki kwa wengi sana. Ili mvua ikinyesha inanyesha nyingi,
halafu maji ya mvua yanakuja mengi sana huku baharini. Yale maji ya mvua yakija huku baharini huwa yametengeneza chakula cha samaki au kamba. Sasa tukienda baharini tunapata samaki wengi sana, ndio tunapata pesa mpaka watu wa maduka pia wanatutarajia. Lakini kwa saa hizi tuna takriban miaka 4 sasa imeisha na hakuna chochote tunachopata, kwa sababu ile mvua inayonyesha huwa inanyesha chache kiasi cha kwamba hayaleti maji ya bahari yale maji ya mvua huku baharini kwa wingi. Sasa tunapata changamoto sana kwa sababu yale mapato yetu kule baharini yamepungua. Halafu isitoshe tunategemea makaa, tunatengeneza makaa, tunatengeneza kuni, tunauza. Wakina mama wanajibandika kuni, tunaenda kuuza Miritini, pamoja na sisi wazee tunajibandika pia magunia ya makaa. Ijapo hairuhusiwi, tukishikana na watu wa forest huwa tunafukuzana mbio, lakini tunafanya hivyo. Sasa kwa wakati kama huu ndio tunapata changamoto nyingi sana. Zamani tulikuwa tukipelekwa na watu wa agriculture, maafisa wa agriculture wanatupeleka kwa mafunzo ili tuweze kujua uzuri wa kulima, lakini saizi hawatupeleki tena, ni wao ndio wanaenda. Sasa tunaomba watu wa Red Cross watusaidie tupate mafunzo ili tuweze kujua kilimo hai watu wanafanya kilimo hai kinamna gani, ama kilimo biashara. Halafu tena tunawaomba watusaidie tupate angalau chakula na kila mwezi, ama kama si chakula basi watusaidie hata kama ni pesa kila mwezi, ili tuweze kujisaidia pamoja na familia zetu, ili wale watoto waweze kuendelea na masomo yao, wasiache masomo yao njiani. Kwa majina naitwa Zame Juma kutoka Gandini Unit. Niko hapa kwa sababu ya matatizo ambayo yatukumba sisi wakulima. Ya kwanza, tunaomba kama itawezekana watu wa shirika la Red Cross watuchimbie mitaro midogo ili tuweze kunyunyuzia mimea yetu maji. Na lingine ni ukosefu wa elimu. Tunaomba sponsor ili aweze kutusaidia watoto wetu ili waweze kuenda mashuleni. Halafu tupate na matangi maji kutoka Malere ili tuweze kunyunyuzia pia mimea yetu ili iweze kunawiri vizuri. Na lingine ni sababu ya chakula. Tunaomba kama itawezekana tupate msaada wa chakula ili watoto wetu wasirudi nyuma kwa sababu ya elimu. Kama mtu ana njaa hawezi kwenda shule kwenda soma vizuri.